huku kuna warembo watu wangu gani? Sijui tafute manzi alafu tujoiniaje. Sina namba za manzi huku Murang'a, so yeah. Ndio kama uja subscribe, kindly subscribe, turn on the notifications bell. Ndio kuange ever notified kila time tuna upost a new video like this. Yes sir. Kumeni bamba, unaitwa nani? Kidogo. Wangeshi. What's the easiest way of me getting your number? 07? 21. Mtumia namba kama mango, 21. 845. Tunaweza kukatia? Ama kuna mtu anakukatia? Kuna mtu anakukatia? Sasa, najua madhe anaweza taka kukumit. So ni upe namba yako tuorganize your story. Sasa alafu, umesemaje? Tunaenda hii saa tu. Sasa. Ndio uta play kama manzi yangu. So like utaenda ukinipea ma kiss kiss hivyo. Na nishika mkono. Na just sasa nataka uplay ka girlfriend yangu ndio acha kuni pressure. Wewe una question na ni students. Unajua naenda kumaliza shule. So like walinia. Mamangu na babangu walipatana kampo. Sasa babangu anashinda akiniambia wewe usitoke campus bila manzi juu utapata manzi. Utapata after high school utakatika campus utapata tu. Sasa ndio maana nataka kwanza tu wa convince niko na manzi. Si unajua tutakani, si unaelewa hivyo. But ukinitaka haina shida. Bada tutakani. Unaelewa? Era. Sasa nipe hiyo namba. 07 93. Kusave nani? Hana. Why factor? Chai kusave why factor? Unaweza act kama wife yangu? No, like I'm serious. Yes, serious. Eh, to act tu kidogo. Uni pepek, nione ama inaweza make, nikwambie penye utarectify. Sii kwanza niende kwa nyumba. Kuna pesa nafaa kuenda site, na pesa tisa. Sasa, na tutafanya rehearsal saa ngapi? Leo ni Wednesday. Ati rehearsal? Eh. Hey. Unajua lazima tu rehearse. Makam tunajua. Mu kidogo. Eh. Hey. Sema niko na picha yake hapo. Kwenda. For real, kidogo. Ndio nachukua saa hii. Ah. Kwenda. Ah, si hata nikujirecord na jireko saa nini? Eh. Nini simu nakuuliza? Si yote nikutolea picha. Hebu sasa urudi nyuma je story. Wapi? Sasa sinaona na record. Sio umefinya. Naitwa nani? Rasa kuonyesha. Acha na huyo mtu mwenye nakumbuka. Acha basi za. Acha basi wewe nikujue basi. Tuache na huyo mwenye nilikuwa nakumbuka. Unaitwa nani? Mimi naitwa Frida. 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 Jina inaka my next girlfriend's name. Nani kuchapa? Mimi najua najapanga mtu bure. Nataka kuchapa bure. Nitapata tu nishakumbunga kwa fan. Eh, endelea. For real, nikikuwa funny. So you come. You have been fun. Yeah, yeah. Already. Already. Yeah, yeah, nambi. Niko poa. Niko tu nataka namba yako nikatie. Mesma Frida expect your name, eh? Feedback unajibu with the name. Oh, with my name. Yeah. Anaita mtoto. Anakuita mtoto. Kuna anakuita. Yep. Pia mimi ujita hivyo. Since waliniita hivyo, pia mimi nikajita hivyo. Kwa single. Siwezi kufanya kwa baby mama wangu. Baby mama tena? Maybe mimi ni baby mama mwingine. You serious? Ah, lakini hapana. Nataka kufanya uko my baby mama toka kwa matope. Sitaki ujichafue. Si nipe namba. Si ndio. Kwani si ushaitikia kwa baby mama wangu? Hapana, sijakubali. Sijaitikia sana. Nitakukatia basi alafu itikia 07. 07? Namba hiyo kusaidia mimi ni wa wenyewe. 07? Nataka kama si baby mama. 07? Haita kusaidia. Ni sawa, haina shida 07. Haita kusaidia namba. Aje sasa. Uko sure? Mm.